Jorginho ni holy. Nyapu ni holy. Na mambo ingine mingi. Kuma ni holy. Kumazini wet talk, the wettest talk in town. That's sex, Nginyo. Inamaliza depression. Pata mwanaume kujua ngombe. This is the wet talk. Depression ni a chain of lots of problems. Tu sasa yuko tu juu, sasa yuko tu juu, karibu tukutapika. Yuko karibu tukutapika, you just but come. Ushaikuwa na depression, Nginyo ikamaliza. Enda babaika. So na your sex it take a bit, just a fraction. Hakuna kitu Mungu aliumba damu kama kuma. Does sex finish depression? Kuna mtaro. Hapana, hajasema inaisha. Na nimekuumiza, wewe mama akamwambia pana. Alimeza. Bongeni. Fungua roho. Ongea roho. Fungua roho. Fungua roho mtu wangu utadandia ng'ombe. Sex is the cure to all man's problems. Problem. Yeah. This is the wet talk. This is the cool talk. This is the sweet talk. This is the talk. Sinanielewa majama. Aha. So leo manze tuko na topic different manze. I hope mko fit viwa wetu. Eh, hey, viwa zetu. Lakini imata. Bora mweni rada wewe. So ili si luka chako. Eh, okay. Yo majama. So tuko na topic safi manze. Thanks for attend leo. Na ni moto, ni lit. It's wet. You're gonna make it wet, super sweet, super. Unaelewa? Oya, mara plenty Mr. JNT. So wajama, topic yetu ya leo ilikuwa like does sex Nginyo inamaliza depression? Wajama, Nginyo inamaliza depression? Aula. Ushaikuwa na depression Nginyo ikamaliza. Eh? Ama ni uongo. Aula. Tunataka kujua ukweli leo. Nginyo, inamaliza depression, hebu tuambie wajama. Mzae, rada. Kwa depression ni nini? Kufiti? Mimi niko fine, msingaje wenzangu. Kufiti? Mimi niko fine. Mkwaje leo uko kila kitu kufiti? Niko poa. Mhm. Ni maneno ya depression na Nginyo kwanza inafahamu depression ni nini? Bisa. Alafu ndio utaenda kama inize kamaliza ama inize kafect kwa njia yote vile. Walai. Depression ni state ile unaweza kuwa umesongwa na mawazo. Mambo mengi inakusumbua. Hapo unapata hauwezi ukakuwa na njia, unapata paka sengine unachanganyikiwa na shida problem za uka handle vitu. Zinafika mahali unachanganyikiwa, have no somebody to talk to. Unapata sasa huyo mtu anashindwa kitu ya kufanya, unapata anakuja anajikunja. Na pande nyingine ina affect tena, pande nyingine inasaidia. Kwa uko na manzi, kwa uko na mama, kwa uko na mama, unaweza kwa kuwa na vitu vinakusumbua. Lakini wakati kijanga anakuanikia, mkuno natoka pale unapata mwili kwa relieved mind imechange. Uzi amesema ukuwa na mama na kuna depression. Mama kikwa nikia. Oya, this is the way to talk wazee. Mzae, huu ni mzae. AKA? Bingi na Tibongo. Bingi na Tibongo. Si rahisi wajawa. Yayo, Mary Jane niko aje lakini. Niko fiti. Tuendelea tu na wewe talk manza. Acha mzaa tuendeleze. So. Kama utakuwa na mwanamke iko hapo karibu, unajua sasa ile umesongwa na maneno. Sengine unapata dema kupatia inspiration na kupatia morale, usijali. Kesho itakuwa. Hiyo ni advantage kwa kuna mwanamke. Lakini kama una mwanamke, unapata huu mtu atenda in seclusion, ata live in his solitary life in a sense that hata kikuwa na watu, unampata hayuko pamoja na nyisa, yote unapata tu, hiko tu zake. Unabonga hizi, unapata mtu ni temperamental, ni Mercury, likufanya tu kitu na shoot tu kama Mercury. Tempa yake iko tu hapa. Jua pewe Nginyo. Jua pewe Nginyo. Apewe Nginyo.
na hii naambia from real experience kwa sababu nilikuwa na best yangu siwezi nikamtaja jina kwa sababu ni show inaonona watu wengi na bado ni best yangu paka leo. Ehe. Kumse alikuanga na mama akakatiana akaenda. Lakini akakuja ka develop attitude nyingine. Mwezi mka vibe na yeye piga hata story hata tu ile jokes. Jamaa anafyotuka na yeye, mnaongeaji yangu, mnaongeaji yangu. Kwa alikuja kaliwa na alikuja kumwambia mwana msawa acting hivyo. Nini na kusumbua jamaa kafunguka roho akaongea. Wanuma akasema tutasaidiaje umse. Sabu huu mtu tulikuwa tuna vibe na yeye ile kitu moja akanitumia akaniambia waende ugongeshe udemo ndio atarudi. Mina kuambia huu msee vile tu mwanamke alirudingi wakati alimwanikia paka waleo jamaa hakuna happy man muona paka leo alianikiwa ikakuwa sawa ikakuwa ni sawa ukapata zile pressure alikuanga nazo zikapungua pia zile ma Mr. King walifanya yule mrembo aende pia na then alirekebisha pia unajua kabla mrembo alirudi alipeana sanctions zake ni kulita kwa ABCD kuna vijana wanatabia mbaya. So mzaa anasema Nginyo ni mbaya ukitaka mama kuanikie vizuri hapana pimia yeye chakula kwa hao. Tunataka kwenda mwambie maziwa moja natakupikia hivi kunywa sahi na nusu wache jioni. Hiyo mama hawezi kukuanikia. Akuanikii, akupei. Atie yeye chakula, akula shibe. Chakula ni muhimu. Nimwambie kesho kuna food. Ya kesho, umwambie ngia kesho. Kesho yes, yes ni mtu mwise, kesho itakuja. Na ile iko. Aminu si aminu na mwachanga 10 bob. Anamanga 8 bob, 2 bob anajiwekea. Wewe utafikiria yeye iko gara mnatuma mambo zingine zinatembea hata unashindwa kuuliza na umefanya nini. Unanishika? Mwanamke kwa akili. Mama ni mwais, ndio nakwambia mama kutoka jana niliwaambia ama kutoka ile siku niliwaambia. Kile mwanamke inapiganga fast kuliko yetu. So kama kuna mwanamke always unakuanga stress free. Ugoshiwa? Wote wata wanakana sumbua. Hawa wanakana sumbua. Shida iko. Shida, shida iko nimekuambia. Hawa wanakana sumbua angalia sana utaangalia chanzo cha kusumbua ni nini. Utapata sisi ama nyima yuta ama sisi mabuda. Mimi nimetoka Nguare. Nimeenda Pilka nimwacha yule mtu amekunywa turungi. Ama hata labda nimwambia naenda kuchora. Sina uhakika pale naenda kutoka. Natoka huko nimekuja nimewasha. Huu mtu nilimwacha kinenge. Nakuja huko nimewasha. Hata kama nimekuja saa 1 ama saa 12 jioni na yeye ameshinda mchana kutwa njaa. Wewe unafikiria hata kama mkapo kwa mlango atakuokota? Hawezi. Basi ni mapenzi. Swali ni je, atakuokota? Atakuokota. Ni mapenzi hawa. Ah, mimi nimekuuliza swali. Na umemwacha njaa. Umemwacha njaa. Na wewe sasa unakuja umeyoma kwanza umeimba. Alafu nakuja blackout nalilia hapo kwa mlango kuku. Na huko acha bila food. Hiyo ni noma. Unaniambia hata kuja kukokota hapo kwa mlango. Hata kuokota hapo kwa mlango. Kwanza atakuja kufungua hivi na bang mlango na ndani. Lakini kuliko umemwachia. Haiko na mtu atakuvuta vuta faka ndani ya hao. Anajua hata kama mzee amelala lakini si tumeshika. Anashika. Hata anaweza kukosha. Pombe ni kitu ya kwanza itachangia. Kasana na mama kwa hao. Na matime za kurudi kwa hao. Zitamata, atakuanikia, matakuanikia. Na hizo ndo zinaleta depression. Hizo zitachangia depression. Kwa upe utakona muhat. Sababu mtu ana feelings. Vile hizo mambo vile unadu. Ana feel, anona. Anu mtu anona vile. Kuna venye mtu reflect pali mmetona ne. Unaona sele bado muna katiana. Sele bado muna court. Unajua unanchanga tu mtu side moja ya coin. Iko ini pande ingine, ile pande ile closet ingine utakangi ya juwe. Na pia ile pande yake atakangi ujue ile closet yake ingine, nataka uone the frontal part of the coin, sindio? Lakini tail ujui. Wakati tail unakuja kwanza kustick pamoja, ndio anakuja anza kupata makaraktas ingine ziko ndani yako. Unakuja anza kupata kumbe huko unamjua. Unanishika? Huu mtu ureflect kutoka hapo. Anakuja anza kuona, okay, huu mtu alikuwa ananitetive, kumbe alikuwa ananibeba. Usimbebe na ya sikubebe. Niluambia, tukuliku kwa machozo wa God, siwa tutukua equal. Wakati unapata mtu yuko alone, yuko depressed.
sasa nakupatia mentality ya mtu kaliona na mwanamke ama mama na dem kwa depress. Mtu kama ndio utaenda utapata either atenda atagua ta dogi. Sawa. Getting wetter. Na kupata mzae. Utapata mtu kama utampata wewe amealipatikana kwa kondo. Mhm. Wengine unasikia hata wanaambiwa wamepinja kuku sana sana wa wale nitakangele hadi nyingine ya huko ile hadi nyingine ya huko. Ile ya drong. Amechukua guego. Unajua guego anaitambua sana. Ni inakuanga special offer sana. Lakini unapata mtu amemanga ile bru, ile brungo. Sasa mtu kama ule kwa tu ile brungo mchinjia kule. Ukimpata, kwa tu ile kuku mchinjia kule. Hiyo sio trend deep sana. Lakini itafanya je kuku? Ama tafini. Ushasikia mtu alikuwa na ng'ombe ya maziwa. Ndipo inatoa maziwa mingi lakini ni all of a sudden. Na ni zero grazing, si zile za kufuzi, si zile za kuvuruga mtaka zetu za huko cha tunafungia ng'ombe hapo ndio napiga lapi na. Ile imefungiwa pale. Ndipo inatoa maziwa kila siku, asubuhi inatoa 20. Saa 7 inatoa 10. Ng'ombe inatoa maziwa alafu na kwa sudden unapata production ya maziwa imerudi chini ha. Unaweza kuleta madogo, unaweza kuleta mavele. Mwangalie ng'ombe wangu anaipatia mama multivitamin. Lakini unapata ile mbengo baada ya itoboi. Chunguza ule msee wako anafungianga ile mbengo. Unapata na kwanga amegeuza ile ng'ombe ni wife. Yeye ile anaikama pale ndani yake ni baada ya kufungia pale kwa crash. Nikuulize mzee. Hebu sema hiyo story. Anaifunga kwa crash. Si tulipata mwingine. Tulipata mwingine amechukua mkebe ya rangi ya folia ya kwa folita. Amesimamia. Mtu amesikia ng'ombe na kitu. Hiyo time nilikuwa nafanyanga job na security firm fulani. Wenda jamaa anasikia ng'ombe inagonga-gonga. Akatuambia nasikia ng'ombe yangu inagonga-gonga. Mikusi alama amefinya. Tumeingia mbele kwa mmoja usaga kuja tulijaje lakini tunafika tulijia ndani kulingana na lazima uingie. Lazima uingie kwa sababu client yuko under duress. Sasa ile kwenda na niambia ni mkangalie huko kwa ng'ombe yangu si kwenda. Nilipata mwanaume kwa juu ya ng'ombe. Siwezi ku demonstrate sababu hapa tuko mbele ya camera. Lakini alikuwa amechukua ng'ombe, hii ni crash. Unajua crash ile kitu ng'ombe ukamuliwa ndani ningizwanga ndani inapigwa spray. Jamaa ameipiga lock nyuma miguu. Mbele si ameipiga lock kwa ile bali shingo ingia. Sasa hii mnyama unajua haiwezi ka move. Sasa besta alikuwa anapiga tu bumping tu pale akishukua tu ile ng'ombe. Ng'ombe imemwinulia tu mkia juu lakini ndagonga gonga tu mguu chini. Yes. Kwa jamani kuja kusema kumbe ndio nilifanya ng'ombe yangu nilisikiza itoe maziwa. Kwa depressed. Kwa depressed. Za hiyo story unaweza relate na sahi. Sahi bado zina happen. Ndio na watu kama unalisha bibi yako vizuri lakini kuna mtu anaikulanga huko. Kama acha nikwambie kama mtoshelezi atenda kuwa ni pesa. Mzee nikuulize. Msaki dishi ng'ombe sasa hivi ama dishi mbuzi? Ama msaki dishi paka? Paka uwezi ukaikula. Paka ni chui. Paka itakuua. Sawa. Paka unaona anga yenyewe paka kwa yeye. Sawa na paka kwa paka. Msaki dishi kuku. Akidishiza vitu zote. Depression itaisha. Depression itaisha kwa sababu sasa wewe ni mtu tunaita is an insane person. Insane. Unashika. Huu sasa depression ishamkula sasa. Ishamkula kiwango sasa. Huyo anaweza kufanya anything bad. Mtu kama ndo unaandinga hapo unaona. Ka junior kaka le chumama na haya akajinga kidogo kama mbaya kadogo. Mwanamke mwanaume na maji ningu napata ameenda yake. Ameraruanisha ule mtoi. Kweli. Unapata mtoi mtana bleed. Mimi video yangu niko na tuzi channel hii. Tunapanga ovyo unatuchatandikanga sana. Endava longi, endava baika. Unanishika?
Enda bye bye ka. Sasa mtu kama yule anaweza kukuja akae. Eh? Mtu kama yule anaweza kukuja akae unafikiria mimi kama napiga new story, kumbe anaangalia mapaja tu anaangalia tu tu Thailand tu watu. Unajua Thailand? Thailand. Thailand. Eh, ma Thailand za mtoi. Unafanya tu mwachane chini tu mastingo za kuka. Dakika mwisho walai utasikia mtoi hiyo area ameumia. Unakwambia mtu uko depressed, depression inakujanga very different. Kama una problem inakukula mtu wangu, pana kufa nayo alone. Sasa enda funukia Jonte, funukia Mary Jane, Mary Jane hapa, funukia mwingine. Ule unajua aweza kakona payaka, ukishampiga mgongo tena na kwa rangi ya red. Unanishika, fungulia roho ule mtu unajua ni mimi yangu na yeye tu vile tumebonga hivi imeishi hapa. Inafaa ubonge kwa depressed majamaa. Mbongeni. Fungua roho. Don't kill me. Fungua roho mtu wangu utadandia ng'ombe. Ama true story by the way. Hakuna kitu Mungu aliumba damu kwa hii dunia kangingi. Ya ni ukweli. Hakuna kitu Mungu aliumba damu kwa hii world kanginyo. Wewe niambia kitu, wewe unaweza kukume hustle ya kitu 20 years. Lakini ukapata kuna Afrika fulani amekutokelezea pa. Anakuja mna vibe unapata la amekuanikia unasikia Unaangalia asubuhi unasema daka ingine. Atakuwa amekuanikia TV sasa iko tu juu karibu tukutapika. Uko karibu tukutapika ya just but can unamwambia tu anakuambia sasa uliniambia aje. Unasikia ile plot yangu yote ni yako. Kitu umechukua miaka 10 kununua. Kufanya. Lakini mwambie tu sababu umesikia ile utamu. After kwenda hiyo re umetoka, you have gone for that in that rendezvous. It only takes two to tango. Yes, sir. Unanishika? Well, I know that. Bless. Nakwambia ukweli hakuna kitu Mungu aliumba damu kama kuma. Kwa kuma ni damu. Mungu ndio kwa damu kwa vitu mingi. Kwa utamu kwa mandizi. Nataka unisikize fiti. Kwa utamu kwa mandizi. Kwa utamu kwa mananasi. Kwa utamu kwa maepos. Utamu kwa maepos. Kwa kuja. Utamu ingine. Kwa hizo matunda zingine hizo kama mamelon. Alafu hiyo utamu ingine. Hiyo utamilibagi. Alitupa huko kwa wamama. Yote. Alitupa. Sikia, hiyo ni kama alikuwa create human. Ni kama alikuwa create human, sasa hiyo utamu akidistribute. Ile ilibaki. Anataka kuweka alitupa. Ingine alitupa pale kwa human. Na kama sasa kange iweka ingekuwa ingekuwa dara dagaya. Kuna mamitaro aziko kitamu. Acha nikuambie. Acha nikuambie. Nimekula mazoezi kani. Acha nikuambie, amini usiamini. Hakuna mtaro. Mtaro, hakuna mtaro. Niulize nikuambie kwa nini hakuna mtaro. Hakuna mtaro kwa pia ni vile hakuna msukangazi. Wewe unaona ni mtaro kwako. Kidogo. Mwingine alisema hiyo mchezo ya magoti waacha. Hiyo mchezo ya magoti wa? Ala. Unajua niliambia mzee. Hiyo mchezo ya magoti wa? Waacha. Yaani mzee alikuwa na mkoko. Unajua zile zinapigwanga pin. Lakini hiyo ilikuwa huko Embu maeneo ya Kangapa. Ile koko embo inaitwa manyata. Jamaa ni wala sana kwanga na mkokozili mkoko unizo kafikia ni koroba. Alafu ni kwanga iko na ile ring. Ni mtu ya kipaka pata tu msupo vyovyo. Sikia na mararuanisha. Kwa kuna toka na access. Aya la hujawahi sikia. Najua. Bwa kupaki amewekewa ameenda amewekwa lock hapo. Haiwezi kupita hapo. Ah tambui. Lakini sasa baba ingine hapo tu area za Runyenje. Akapiga zake akaona msupa. Msupa kaingia na box. Yule msupa iko pale pia job tena iko job mara mbili anakusave na tena bado ukikaa bado anakupatia kunani. Unanishika. Wakaongea na jamaa akamwambia acha kwanza ni organize club ni weekend ya nini.
yule mama kwenda na jamaa kwa room hapo. Na watu wale walikuwa wanajua mse. Walijua na kaka mama alikuwa kaskele. Unajua kama mama kaskele na kaslim tu. Lakini alizo mse ni magoti. Sasa akamwambia magoti gani? Akamwambia tuli. Wao mama alimwambia akaliwa kama uzani nimekuumiza. Wao mama akamwambia pana. Alimeza. Mama alimeza boy. Na alikuwa na mzigo. Na alikuwa na mzigo. Alikuwa anapatianga mama Mardo mama mwana toka chuto. Alikuwa kukudenja. Mama acha si hapo kukudenja. Ilikuwa extraordinary. Lakini mko na mama alimeza. Alikuwa na Python, alikuwa na vibe yake ilikuwa Python. Unajua Python inamezanga kila kitu, ndio kicheza inakumeza. Lakini sasa alipata hiyo Python iliingia den nyingine, iliingia kwa den. Ukapata imezama ndani ile den. Alai. Na mimi usiamini. Nikamwambia mama alisikia na huyo msenzi alisikia. Hakutaka kujua mwanamke anakuanga poko runyenje. Alimari. Na huyo mama akamwambia, "Eh, sijaisikia vile nimesikia hivi." Alai. Paka wale wanaishi. Na huyo jamaa. Huyo jamaa. Acha nikwambie tu kweli. Udem watu waliowalisha walisema tu msame ameua udem. Lakini leo ametoka pale tena anatembea. So hata msasa samsana ana moral sasa wazi unajua ni mtu alikuwa akitembea hivyo hiyo kusemwa. Yule msee mkoko yake ni biji. Yule msee ana luambo. Ana luambo. Luambo. Luambo sio. Kabila rimi wani. Oh ni wada kwa luambo. Nishika. Uja masa sayo kitu yuke na mtira lakini yo siku. For the first time yuki chiki ya natembea na demu wamekwa kana. Usha chiki liwa wamekwa kana ile. Hapa na hapa. Walai waliowana. Depression ikaisha. Jamaa aludi fiti. Paka wakapata ni kwa mtu mchanga msa hii. Niaje niaje. Hata ule agote wii round ya nagote. So tukirudi back to the creator. Bado tukirudi kwa the creator. Unadhani alijengea sasa ndo nataka nikulete kwa hesabu ndo unatukirudi kwa the creator. Wakati Adam alikuwa amecreate alone, alikuwa anajiulizanga maswali. Unajua pia kama una jawabu utakuwa depressed. Ndio Mungu akona either low say depression ni kwe akamwambia liambe. So a woman is there to relieve you from your stress and worries. Exactly. Na wewe pia uko pale kumwashupati ile assurance we are going to make it. Idi atapaka niko na Empress sai. Si bado mimi ni mzae na bado mimi na nyonji. Bado mimi na nyonji. Bado niko na Empress. Niko na Empress kwa kimo. Ngoja nikwambie. Kinyesha anajuaga. Empress. Mzae bado na Oya, niko naongelea kitu mzae. Kama sex inamaliza depression, yes? Partially inamaliza. Lakini mimi sidhani kama hata kama acha nikwambie. Hata kama acha nikwambie. Depression mazeni wewe unamaliza kwa mind yako. Sisi ndio hiyo depression. Depression. Sawa. Kwa depression ya hao. Kwenye ni wapi, kwenye ni wapi? Ile pande ingine. Sasa. Under the water. Hata mzae. Mina feel state of mind. Mina feel state of mind. Wacha nikuambie, ni state of mind. Mtamangana sana, mtazana. Wacha sana kama mbuzi. Unasikia wanasema ni nini? Ni state of mind. Natika kuongee. Ni state of mind. Exactly, ni state of mind. Na wini mkuambia, from the time go, wewe kila kitu yako inatokanga wapi? Kwa mind. Ya mama inatokanga heartically. Ndio ina relay kwa mind. Mind inapiga inarudisha kwa heart. Nimekubali ndio mali. Unanishika? Yako iko hapa. Man kila kitu yake iko created kwa mind. Ndio wakati sasa hata kama ni girlfriend yako ama wife yako ama love yako lakini si poko. Atakusaidia na mawazo, atakuja atakusuit talk. Sasa na kusitoka na kudaradara na kukaresa akikuninia kikumasaji. Unakuwa unapata unarudi unapata unakuwa unasema tu yeye mamu. Wacha tuombe tu jaja kesho. Ameku change mind ama ja change state ya mind yako. Change. That is what I'm trying to
kukuonyesha wewe man vitu zako ziko created kwa mind. Zaweripatia my talk. Yeah, this is a wet talk by Genty Plenty. Mazele tuko na mzae hapa mzae. Mzae anatupatia the wet talk, anatuelimisha, anatuambia vile inakuanga. Leo topic ilikuwa da sex finish depression. Sex na mada depression kweli? For me bado sijaingia box. Mimi nadhani depression iko kwa mind. Sasa uko na depression unaendelea kutombana tombana. Utazama ndoto 10, 12 ushindwe kumani. Depression ushindwe kumani. Sikia kijana, nilikwambia depression inaletwa na nini? Kitu ya kwanza kikubwa kinachangia depression ni hela. Do. Unataka utatafuta ni mbuti na kuchimba chimba mashimo huko nje kauna do. Kila shimo unaona unataka kudunga. Kila shimo unaona unataka kudunga. Kuna dada chimba mzae. Kwanza nikwambie utaenda utashika utarep. Jua una pia hiyo pesa. Acha nikwambie mzae. Mzae, acha nikwambie mzae. Unadhani uje kula dem sare? Eh? Acha nikwambie. Uje kula dem sare. Ni roho yake, acha nikwambie. Acha nikwambie. Sasa mtabonga tu bora. Si lazima bora umeiva hapa unaona. Umeiva. Lakini acha nikwambie kweli umeiva. Na utatoka huko tu vile unajua mtu yuko depressed na kaangaje. Is a haggard, emaciated person. Yani ni mtu. Mtakudistribia jani mtata kama hapa. Unaweza kaambia manzi ana. Yani anadaiwa agonge. Sema nataka mtu huko nini hauna confidence. Sema nataka mtu ana confidence. Anapata. Mtata kusiki, anakwambia uko natakaje mse. Na mbe, mtoto mimi nimecheki hapo wallahi. Wallahi umeni madam bye. Mzae. Kwani kuna siku na masongo kuna wako depressed na kuna do. Wako depressed na kuna do. Nasema sema ati depression si ni do. Ndio sasa si ndo nataka nikulete, si ndo usiona unaingia tu box yangu. Nakuuliza si ndo box yako. Ndio nimekuambia. Nakuuliza. Nimekuambia sex is the cure to all man's problems. Problems. Shida za mwanamume yote. Mbele sisi mnakubaliana? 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 Mnaona kata. Nakubali. Wewe kubali. Na wewe kubali. Acha nikwambie. Wewe kata. Acha nikwambie kile mnakataa. Lakini mimi nataka sababu mko na ile meli. Mko ile meli chini zangu yenu. Mko ile meli ego mtaka nikubali. Agora. Yo ego mtaka nikubali. Kukali yaishe. Acha nikwambie mzae. Hata nipate dem napenda aje. Acha atinikinjoti depression inaisha. Bro kwa nafikiria kitu. Hapana, hajasema inaisha. Anasema kuna venye tu inachangia kupunguza. Depression ni a chain of lots of problems. So unajua unaweza kuwa na shida mingi na ni vitu mingi zinakusumbua. So unajua sex itateka a bit, just a fraction. Mimi nimekuambia tu kweli kijana, niambie nendeni mkafanye research. Nini jana nimesoma? Yeah. Nendeni mkafanye research. Nendeni mkafanye research. Angalia. Bezi ni mimi shika. Unasikia? Angalieni. Mko saa. Angalieni. Mse afanyangi siri za kitandani na upasuaji wa ngozi. Afanyangi regularly. Na akweni girl child, akweni boy child. Ndani mkasomea watu wawili, mtu anikia nangi sana. Angalia hati kalimu some. Najaribu tena kuatikile tu angalie karakta yake. So ni mimi nikikuta madem romba ya wata change. Atanipea? Pole pole, wacha nikwambie mwanamke sita wewe, mwanamke sita wewe, una shooting tu ka volcano. Mwanamke ana taking time. Mwanamke ana taking time. Mwanamke ana taking time. Si nikwambia from the time go, a woman took a long time to understand man. Lakini wewe man ulicheki kitu hivi hivi kasitwa kwa mwanamke mzuku. Mimi ni jina wewe. Lakini hivi anakucheki. Eva na kucheki. Unaweza join discussion bro. Come. Come join. Yeah, welcome. Why? This is a new guy. Yeah, ingia bro. Ingia. Okay, what's saying you? Now come ingia deep. Ingia bro. Sit na ngeu kama mguzi mefarara, yani vinge freestyle. Usaitenge. Unaweza kutu. Unaweza anywhere. Yeah.